Gen Z today, pia mimi niko na mtoto. Kuna kizungu wanafanya? Most of them ukiwaandika kazi, hawezi kaa chini, hapo na simu, kazi inasimama, hawezi ambiwa kitu, kazi yako ni kusema I know my rights. Wengi wao kwa sababu kupitia finance bill tunalipia wa basari. Basari wazazi hawawezi kufanya kuweza kusomesha hawa. Ndio maana tunaweka finance bill, William Ruto anataka watoto kila mtu apate uwezo ya kwenda shule. Tumeemploy walimu ya JSS. Leo mkikataa finance bill 40,000 teachers are going to lose employment today because of that. If you don't pass the finance bill, the government of today, sisi tunakaa na tuseme ile chakula ya watoto, the school feeding program that is happening in areas that is affected by drought, itasimama. Tuko na TVET ambayo tumeweka karibu milioni 60, itasimama. Kuna vitu vingi, walimu, chakula na kila kitu, lakini kwa sababu vijana wangu ama watoto wangu hata hawawezi kaa chini kusoma hiyo kitu inaitwa finance bill, hawa ndio wanatangulia na kutustua sana. Nimeona pia hawa watoto wetu siku hizi wamekosa nidhamu. Nataka kuambia walimu hapo sasa, tunataka kurudisha kiboko shule. Tunataka kurudisha kiboko shule. Mtoto kwa sababu amekuwa mrefu anafikiri amekuwa mkubwa. Akiongelezwa na mwalimu, yeye ndiye anamshikia mwalimu kiuno. Hao ndio anakunywa pombe na kuja kuharibu maisha ya watu. We need to take back the morality that used to be there in the in our society. That is why Kenya ngalega culture. Kwa sisi viongozi tutafanya kazi ile mmetupea. Mlitutuma tusaidie rais ambaye ni William Ruto ni baba. Ukinituma hakuna vile mimi nitaamua kama kiongozi kunyanyasa watu nyumbani. I will do what I think is right and not what is popular. I want to be in the right history in developing this country by making right decisions, not populist decisions. And all of us, whether you are nominated or not, this is not the time for us kupingana kama watu ya nyumbani. William Ruto hawezi umia wakati akiwa na Uhuru, hawezi sumuliwa na Raila upande hii. Saa hii tuko na mgogoro ndani ndani huku, alafu nyinyi tena wananchi hamtaki kumwelewa. I am asking, sisi tutafanya kazi yetu bungeni, tutakuwa na nafasi ya kuwasikiza zaidi. Maneno ya hii finance bill itapita, majaliwa ya Mungu, tutasaidia Wakenya ikienda mbele. Asante sana.